السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم مش بينكم دابيتود لو تيغاني جي دادي سيمانا بار ناو جروب يا وانتو تيو مش بيلا بوغاني ليو يعني دي وانزاني وا إبليسا نا ماانتوي وا إبليسا Ça fait avatar sama disiangu sinyam sama de disa wanza wa ibidisa ne kanto ngwe je bongo bani to tambisha na sam sama de disa wa mani tsu zu wa to he ar mas je se fio e pona o sho na utiza na shiri yuta ça fait le tia bani je na ni tani wananya tongwamba lionjo vumbua wanza wa ibidisa na maantu wa ibilisa. Yani handa di wanzani wa ibilisa. Wanzani wa ibilisa wauli watu ikawa mba wakamkirini kawakora temkirini asubuhi, mchana, ujoni, magharibi, lensha. Hamwabutu Mwenyezi Mungu na humia Mwenyezi Mungu awatu harma tambu ikamba duwanulasu. Shifindika ya kuwarate Uswali na humia Mwenyezi Mungu watu wa matambu, watu wa usikini, awafi hazi wafanya. Ata Mwenyezi Mungu wa muafazi hazi. Wanunua magari mazuri yao, wawaha nyumba nzuri zao, wamdela Mwenyezi Mungu. Wamdela mtu leka wamba Chivindi zote sano kaza kuwarate haumambudu na humia wamdela Myahudi. Wao ni wanzani wa ibilisa. Safi wananya siyavani mwambi namba usijuu namba usiwa Abdu Seni Ali Saidi amababa wa Islamu ukaharuma Islamu ujitoa harma usilamu. Mana tafauti isilamu na kafiri tini swala. Walewa safi uka hauzuru na Allah subhanahu wa ta'ala, uka mbunguli Allah subhanahu wa ta'ala, hausikini wahu na humia mwezungu Allah subhanahu wa ta'ala na mtu harma usikini ata Allah subhanahu wa ta'ala harma usikini umbela umbaoka mbunguli ibilisa. Safi wananya kashiri ni mwanzani wahu wa mdunga wa Mesu ito kama jito na wawe Mesu ya to kama jito mabuli swafi ndeliza mwanzani wahu na wawe ndeliza avos wana atala sisi ya misija vu ni maandu wa ibilisa. Maandi wa ibilisa ni watu ikawa mba zivindika za kuwarate asubuhi ende alfajiri, adhuri, lanswe, maharibi, lensha. Hamwabudu Mwenyezi Mungu, hauswali na humia Mwenyezi Mungu, awatoe harama tamu na wao na humia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu awatoe harama tamu, Mwenyezi Mungu awatoe harama tamu tu shuru wana Mwenyezi Mungu hamwabudu na utamahafira waudi maambi wa ibilisa. Safi siyaba ni mwambiru wana nyamba ya kulazimu sikani mihono uruwani na ibilisa. Mana leo ibilisa sijua hau suri amba wasi maambi ya safiri sumbe nafasi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.